Hello, mambo vipi mwana Success Path Network? Each one teach one. Mimi ninaitwa Victor Mwambene kama ndo unanitizama kwa mara ya kwanza. Mimi ni mshauri wa mambo ya fedha na biashara, lakini pia ni mwelimishaji. Leo nataka tujifunze njia kubwa 5 za kutengeneza fedha. Njia kubwa 5 za kufikia uhuru wa kifedha. Niko namna gani unaweza ukafanya kitu ukapata fedha. Ninaamini ni somo zuri na limekuja katika wakati sahihi. Angalia njia hizi kubwa 5, nitakupa na bonus point ya 6, afu angalia wewe unaweza ukafiti katika njia ipi katika kutengeneza fedha, kwa sababu sio kila njia inaweza ikakufaa, na zinaweza zikakufaa njia 2, 3, lakini zote haziwezi kukufaa. Asante sana na karibu. Karibu sana mwana Success Path Network, each one teach one. Leo tunaenda kujifunza njia kubwa 5 za kufikia mafanikio ya kifedha. Angalia katika njia hizi ni ipi inaweza kukufaa wewe uitumie au uzitumie ziweze kukusaidia kutengeneza fedha katika maisha yako. Kwa sababu mimi katika njia hizi ninatumia njia kubwa 3. Kwa wewe unaweza kuangalia ukatumia 2, 3, 4, ni wewe. Tukianza na njia ya kwanza ya kutengeneza fedha, nitakwambia kila njia, nitakwambia faida ya kutumia kila njia, changamoto ya kutumia kila njia na gharama zake. Njia ya kwanza ya kufikia mafanikio ya kifedha unaoweza kuitumia wewe ni kupitia profession yako, kupitia kuuza ujuzi wako, kupitia kwenda shule. Hii ni njia ambayo sio watu wengi wanaiweza. Ni njia ambayo ina changamoto zake. Changamoto ya kutumia njia ya profession au kuwa na elimu fulani katika kutengeneza fedha, changamoto ya kwanza inahitaji uwe mvumilivu sana. Uvumilie fimbo kutokea darasa la kwanza mpaka form 1, kutoka form 4 mpaka chuo kikuu. Vumilia hayo mateso mbalimbali ambayo utayapata ya kimwili na kihisia. Lakini changamoto ya pili ni expensive sana. Japo tunashukuru sasa kwa sasa hivi serikali imeweza kuondoa na kuweka elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Lakini ni gharama, hata ukikwepa huko kote usipopata, lakini chuo kikuu utakutana na gharama kubwa sana ambazo utahitaji kuzilipa ili uweze kukamilisha level yako ya elimu, at least level ya elimu ya degree, kwa sababu katika hii njia unahitaji kuwa na angalau degree moja ili uweze kuwa pazuri zaidi, katika position nzuri zaidi ya kupata fedha. Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto nyingine ya kutumia hii njia ni kwamba sio njia ya uhakika kufikia mafanikio ya kifedha. Kama unatarajia kutegemea profession yako, kuajiriwa ili uweze kuwa tajiri, utatumia muda mwingi sana na sio uhakika. Na watu wanaofanikiwa kwa viwango vya juu wengi hawatumii profession waliosomea katika kutengeneza au kupata fedha. Lakini pia lazima uelewe kwamba kuna sababu za kwa nini watu ambao wanatumia hii njia na wafikii mafanikio ya kifedha. Why kuna watu wanasoma mpaka chuo kikuu level degree, masters, PhD, lakini hawafikii mafanikio ya kifedha. Sababu ziko nyingi, nitakuja na hili somo katika siku zijazo, lakini moja ni kwamba watu wengi wanasomea vitu ambavyo hawajaumbiwa kuvisomea. Unakuta mtu ana uwezo wa kuwa daktari, ameumbiwa kuwa daktari lakini amelazimisha ameenda shule. Unakuta mtu ametakiwa awe mwanajeshi lakini amelazimisha ameenda kuwa mwalimu, ndio wale wanapiga wanafunzi mpaka wanaua. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ni hii hapa, ambayo unaweza kuangalia kama wewe itakufaa, unaweza ukaitumia. Lakini tukija katika faida ya kubwa ya njia hiyo ni kwamba ina uhakika wa kipato. Kwamba ukishakuwa umesoma, ukiwa na degree yako, ukiajiriwa, uhakika kila mwezi ile inaingia. Hiyo ni faida kubwa sana njia hii. Haya, tukija katika njia ya pili ya kufikia mafanikio ya kifedha ambayo wewe unaweza ukaitumia, unaweza kuangalia kama hii njia ya kwanza ya shule unaona kwako ni kazi, kama ilivyowashinda maelfu na mamilioni ya watu Tanzania, unaweza kutumia njia ya pili. Njia ya pili ni kupitia talent. Njia ya pili ndio kaitumia watu mbalimbali ambao shule hawajaenda, hawajasoma mpaka level ya chuo kikuu, lakini ni watu ambao wana pesa nyingi wamewekeza kwenye kipaji chao. Sasa changamoto za kutumia njia hii ni kwamba kwanza mwanzo wake ni mgumu sana. Yaani muda na fedha utakayoiwekeza mwanzoni katika miaka ya mwanzo haitaendana na mapato utakayoyapata. Yaani unaweza kutumia fedha nyingi mwanzoni, muda mwingi, lakini faida ukapata ndogo. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza. Mwanzo ni mgumu sana, utakataliwa sana, utakataliwa sana. Lakini changamoto ya pili ya kutumia njia ya kipaji kama njia ya kutengeneza fedha ni kwamba imani. Kuna watu kwanza hawaamini kama wao wana kipaji. Sio kila mtu anaamini kwenye maisha na kipaji. Hiyo ni changamoto. Lazima uelewe kwamba sio kwa sababu haujagundua kipaji chako basi ukadhani hauna. Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Kuna watu wanaamini hawana kipaji. Kwa hiyo kuna watu wanaamini sio kila mtu ana kipaji na anaweza kufanikiwa kwa kipaji. Lakini changamoto nyingine ni kwamba watu wengi wanashindwa kuwa na uwezo wa kucommercialize uwezo wao. Watu wengi wanashindwa kuwa na uwezo ule wa kuuza ule uwezo wao. Kwa watu wengi wanashindwa kucommercialize uwezo huo. Kipaji chochote kile kikikupa umaarufu, make sure ule umaarufu unaweza kukuletea wateja. Kuna faida pia za kuwekeza katika kipaji. Moja, inakupa na wateja wengi. Kwa mfano, mtu ukiwa umeshakuwa maarufu, hata ukianzisha bidhaa yoyote ukiwa unaiuza ni rahisi sana kuuzika, kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii una wafuasi wengi, unakuta milioni 2, milioni 1, 500,000, 400,000. Kwa hiyo inakusaidia hata kupata wateja wengi. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya kuwekeza katika kipaji. Lakini
faida ya pili, kipaji ndio kinachoacha legacy. Watu wote walioacha alama kwenye dunia hii wameacha alama kwa sababu ya kuwekeza katika vipaji vyao na wala sio kwenye profession zao. Ni watu wachache sana ambao wameacha alama kupitia profession zao au biashara. Unaweza kufanikiwa kwa tajiri mkubwa duniani na usiache alama. Kwa kama unataka kuacha alama, wekeza kwenye kipaji ulichonacho, kwa sababu hapo ndo unakuwa umewekeza katika kusudi. Ukisha kuwa maarufu, unaweza kuwa unatumia muda mdogo na fedha kidogo na unapata matokeo makubwa. Mfano, nitatolea mfano. Mtu yote aliyefanikiwa katika kipaji kwa viwango vya kitaifa, anaweza kufanya kazi ya kipaji chake kwa masaa mawili na akaingiza bilioni 5, milioni 5, milioni 100 ndani ya masaa mawili. Wapo watu, unaweza usiwepo Tanzania lakini wapo nchi za nje. Unakuta kuna mtu anaigiza filamu moja tu analipa dola milioni 1. Hii ni bilioni 2.45 huko. Si unaelewa? Kwa hiyo hii ni faida ambayo ipo katika kipaji. Huwezi kuipata kwenye profession. Yaani tufanye kazi masaa mawili kwa profession yako ulipo bilioni 2. Uigize eti movie ya masaa mawili matatu ulipwe bilioni 2. Yaani kitu ambacho hakiwezekani kwa watu ambao wanauza profession yao au wana degree yao. Kwa hiyo hii ni njia ya pili ambayo wewe unaweza ukaitumia katika kufikia mafanikio ya kifedha. So kama njia ya kwanza ya kutumia profession au kuwa na degree unaona kama ni ngumu kwako, njia ya pili unaona kama ni ngumu kwako, naamini kama hauna kipaji, njia ya kutumia kipaji unaweza kaenda na njia ya tatu. Njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia kufikia mafanikio ya kifedha au kuwa na utajiri ni kupitia kufanya biashara. Sasa nayo hii ina faida na changamoto zake. Tukija kwenye changamoto ya kwanza ni high risk. Yaani unaweza kuweka leo $500,000 zako baada ya wiki 2 zikapotea zote. Kwa biashara ina high risk tofauti na kwenye ajira. Ajira au kuuza profession yako hamna riski. Lakini kwenye biashara kuna risk kubwa. Unasikia watu kila siku wanaanzisha biashara na zinakufa. Hiyo ni changamoto ya kwanza kufanya biashara, kutumia njia hii. Changamoto ya pili ya kutumia njia hii ni kwamba inahitaji high level of self discipline. Yaani kama hauna nidhamu kwenye hii njia hutafanikiwa kwenye biashara. Nidhamu ya fedha, nidhamu ya muda. Yaani usio unaamua tu unafungua ofisi yako muda unaotaka. Usio unaamua tu fedha unapata unazitumia ovyo, utumii bila budget au una budget, huwezi kufanikiwa. Utunzi hela, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo inahitaji sana nidhamu na watu wengi wanashindwa kwenye biashara kwa sababu hii hawana nidhamu. Lakini changamoto nyingine ya kutumia njia hii ni kwamba kwenye biashara bana, sio kila mtu anaweza kufanya biashara. Sio kila mtu anaweza kusimamia watu. Watu wengi hawezi kuanzisha biashara, kuwa na malengo, kuwa na maono na kutengeneza mikakati ya kuikuza iwe kubwa. Watu wengi hii kitu hawawezi. Kwa wewe unaweza kuangalia ni kwa namna gani unaweza kufanya. Faida za kutumia biashara. Faida ya kwanza kabisa ni kwamba ni njia muhimu na nzuri ya kufikia mafanikio ya kifedha. Watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha wametumia njia hii ya biashara. Kwa kama unataka kufanikiwa kweli kifedha kwenye maisha yako, una njia hii unahitaji kuitumia na kuiwekeza. Lakini faida nyingine ni kwamba inakupa uhuru wa muda, inakupa uhuru wa kihisia. Unaweza kaamua kwamba leo siendi kazini na wafanyakazi wanafanya kwa niaba yangu. Lakini ukiwa umeajiriwa na mtu una degree yako, uweze kusema leo siendi kazini. Labda uwe bosi wa juu sana, kitu ambacho watu wengi hata hiyo nafasi ya kupata nafasi ya kuwa bosi hawawezi. Kwa hiyo faida inakupa uhuru wa muda, inakupa uhuru wa kihisia. Leo nimechoka siendi kazini, uhuru wa muda. Unaweza kusema leo sitaenda kwenye kikao hiki, nitaenda kwenye kikao hiki ili kinipe hela zaidi. Ndio uhuru wa muda unaozungumzia. Lakini faida nyingine ya kuwekeza katika njia hii katika kutengeneza fedha ni kwamba kila mtu anaweza kufanya biashara. Kila mtu kwenye hii dunia anaweza kufanya biashara. Inaweza kuwa ni biashara bidhaa, inaweza kuwa ni biashara huduma. Unaweza kuchagua biashara yoyote ile ambayo wewe itakufaa. Tukija katika njia yetu ya 4, unaweza kuitumia katika kufikia mafanikio ya kifedha ni kupitia kuwa investor au kuwekeza. Katika njia hii ni kwamba unachukua fedha zako, unaziweka sehemu, kule wewe uhusiki katika management, uhusiki katika uzalishaji, zile fedha zinaongezeka thamani. Kuna wataalamu kule wanachukua fedha zako wanaziwekeza sehemu mbalimbali, faida inayopatikana wanakugaia wewe. Investment inazungumzia mambo mbalimbali. Unaweza kuwekeza fedha zako kwenye hisa, unaweza kuwekeza fedha zako kwenye hatifungani, unaweza kuwekeza fedha zako kwenye UTT, aina zote za uwekezaji. Katika kitabu hiki changu cha kanuni 20 za fedha nimeeleza aina kubwa 6 za uwekezaji ambao hata mtu maskini mwenye kipato cha chini asiye na elimu anaweza kuwekeza. Nimeeleza aina hizo 6. Ukihitaji kujifunza unaweza kujipatia kitabu hiki katika The Law of Investment nimeeleza haya kuhusiana na uwekezaji. Kwa unaweza kutumia uwekezaji. Kitu ambacho unatakiwa uelewe, faida kubwa ya kuingia katika uwekezaji ni kwamba ni njia ya uhakika kufikia kuwa tajiri mkubwa kwenye nchi na kwenye dunia. Watu wote waliofanikiwa kwenye maisha ni wawekezaji. Wamewekeza kwenye kampuni za watu. Unapoiona Vodacom imilikiwa na mtu mmoja, CRDB kuna watu wameweka hela zao. Makampuni makubwa yote dunia unaona wewe, Microsoft, hizi Netflix, sijui Tesla, watu wana share kule, wanamiliki share. Yaani ni kampuni zinazomilikiwa na watu wengi. Kwa na wewe unaona namna gani unaweza kuangalia, unaweza kumiliki. Na dhana potofu ambayo watu wengi wako nao kuhusu uwekezaji, watu wanaamini uwekezaji ni kwa ajili ya watu matajiri, uwekezaji ni kwa ajili ya wazungu, watu kutoka nje. Watu wanaamini uwekezaji ni kwa ajili ya wasomi tu, watu wanajua Kiingereza. Vyote hivi sio kweli. Nimeeleza mengi zaidi katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha. Hiyo ni faida bwana. Na lazima uelewe kwamba huhitaji fedha nyingi kuwa mwekezaji. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Tukija katika njia yetu ya 5 na ya mwisho ya kuingia katika uwekezaji, ambao unaweza kuitumia kufanikiwa katika uwekezaji, ni kupitia kuuza ujuzi fulani.
Na hii njia ina faida zake, ujuzi, na kwa maana unaweza kujifunza kuedit video, unaweza kujifunza kuwa cameraman, unaweza kujifunza kushona nguo, ujuzi mbalimbali. Na kuna list ya high income skills, kuna ujuzi ambao unalipa zaidi. Kwa mfano, kwenye list ya high income skills kuna ujuzi kama video editing, kuna ujuzi kama copywriting, kuna ujuzi kama public speaking, kuna ujuzi kama ziko zaidi nyingi. Kwenye high income skills kuna digital marketing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kutafuta katika zile list, ingia Google, andika high income skills. Inawezekana hizo njia hizo stages zinaweza kawa hazikusaidii au sio zako, sio zinazokufiti. Ingia YouTube, andika high list of high income skills. Ukiandika hiyo listi ya ujuzi unaolipa zaidi duniani, itakuletea. Angalia katika hizo ujuzi 20, angalia ni upi unaweza kukufaa zaidi. Afu wekeza muda na fedha zako katika kujifunza. Ukiumaster utatengeneza fedha. Changamoto kubwa ya kuwekeza katika ujuzi ni kwamba unahitaji kuwa na jina. Huna jina upati fedha za watu. Lakini changamoto nyingine itakuhitaji uwe na muda mpaka kumaster ujuzi fulani. Japo sio muda mwingi sana kama ule ujuzi wa hadi, kwa sababu hapa nazungumzia soft skills, utofauti na ile ya kwanza kwenye degree ni hard skills. Kwa hiyo ni jambo la kulielewa. Hizi ilikuwa ni njia kubwa 5 ambazo unaweza kuzitumia kufikia mafanikio ya kifedha. Nakupa bonus point ya 6. Unaweza kufikia mafanikio ya kifedha kupitia ujanja. Ujanja ndio kama watu madalali. Unakuta mtu ana nyumba lakini anakupangisha, anachukua chake. Ujanja ni pale ambapo unakuta watu wanauza nguo, lakini hizo nguo alizonazo anapost kwenye mitandao ya kijamii, anapata wateja, lakini na yeye anaenda kununua hiyo nguo, anapiga chakati, hana hata mtaji. Kwa hiyo ujanja pia unaweza kufikia. Lakini pia kuna kitu tunakiita affiliate marketing. Unaweza kumuuzia mtu kupitia affiliate linki ukapata commission yako. Kuna mengi sana ya kujifunza kama unahitaji kuweza kufanikiwa kifedha. Ukitaka kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya fedha, biashara na uwekezaji, basi jipatie kitabu changu cha kanuni 20 za fedha. Kitabu kinachoelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Ukihitaji ushauri wowote kuhusiana na fedha, biashara na uwekezaji, basi unaweza ukawasiliana na mimi kuweza kupata. Lakini kama unahitaji mentorship, malezi, usimamizi katika mambo ya malengo, usimamizi katika mambo ya fedha, usimamizi katika biashara, mentorship yoyote utakayohitaji, unaweza kuwasiliana pia na mimi. Kuna mentorship ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi 6, mwaka, pia unaweza kuwasiliana na mimi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kujifunza zaidi unaweza kujifunza pia kupitia mitandao yangu ya kijamii yote kwa jina la Victor Mwambene. Usisahau kujipatia nakala ya kitabu cha kanuni 20 za fedha. Asante sana.